nitafuta kura, nikaomba mnisaidie nipate kura. Nataka kuwashukuru sana kwa sababu kura mingi ambayo nilipata ilitoka kwa Waislamu kwa sababu ya misimamo yenu. Wanafanya kazi karibu sana na imamu wa jamii ya mosque. Ni chairman ndio huyu sasa, ndio chairman wa hiyo msikiti ya Kimilele. Mukani promised na wengi mnipatia kura. Nasema asante kwa sababu labda nijakutana nikakuja kusema asante. Hata kama si kupita, lakini ile ambayo nilipata zini Mungu ndiye alinipea kwa sababu yenu. Kuna watu waliamini kwamba mimi ninaweza kuwa kiongozi mwema na kupata kura 10,000 si rahisi. Watu wanasimama kura mara ya kwanza hata anapata kura 1,000 ama hata ifike 1,000. Lakini hiyo safari Mungu akasema isimame kwanza, tutaendelea 2027. Kwa hiyo mimi sitakuja sababu ya siasa. Tuko pamoja? Na nyole request kwa mko chairman hiyo mradi ambayo mmesema, na nataka niwahakikishie kwamba chini ya mawiki mawili kuanzia saa hii nitakuwa nimeumaliza. Tuko pamoja? Ili iweze kuwasaidia. Na ukiwa kiongozi lazima ukuwe kiongozi ya jamii yote, ukuwe wa Uislamu, ukuwe wa Hindu, ukuwe wa Kristo. Na si rahisi, watu ambao wanatafuta kura wanangojea siku 2027, hapo ndio wanaanza kutembea kwa misikiti, kwa makanisa. Mimi ni kiongozi ambaye niko tofauti. Sibali mimi nimejionea. Wakati niko na nafasi ninakuja na shirikiana pamoja. Siko nimekuja kwa hiyo msikiti. Lakini nataka niwahakikishe kwamba nitarudi. Nimesikia mmesema mkependa nikuje hiyo line ya kuwa Muislamu. Lakini shida ambayo niko nayo mimi kwa hiyo kanisa yetu, mimi ndio mwalimu wa Sunday school. Mimi ni ustadi wa huko. Sasa inabidi nikuje niandike application, ni resignation. Mimi nakuja kuwa mwalimu wa madrasa. Lakini sasa nitaenda niombe ruhusa kwa pastor, nimwambie nimepata petition, nimepata request wa Islamu kwamba nielekee pande hii. Itawaletea majibu. Na mimi ni rais kwa sababu mimi naitwa Brian. Sasa ni kuchange tu na kuwa Ibrahim na inakuwa Muislamu. Nikiwa kwa Kristo na kuwa Brian. Nikiwa kwa msikiti na kuwa sio hesabu ni rais tu. Asante. Ninaomba mnipe ruhusa nifanye kazi na huyu kiongozi MCA, kwa sababu hata MCA wa hapa nasikia ametoroka anakuja kupigana na wakili Bryan Khaemba kwa bunge. Sasa hii kiti ya MCA simebaki wazi. Si huyu jamaa anatosha? No, mnakubali nifanye naye kazi? Tutembee pamoja, tuombe kura pamoja. As mwambie Bismillah bandu bene bavukirie mwambie jeita. Asante. Tuko na mambo mingi ambayo tungependa tufanyie watu wetu kazi. Mungu akitupea hiyo nafasi 2027, mtaona mabadiliko ya Kimilele. Kwa sasa hii wale ambao walipita, sinaombea mema ili waweze kufanyia watu wetu kazi. Lakini sasa umeona mbunge pia ametoroka, ameniwaachia mimi hii kiti. Si ameenda? Yeah. Ama mjesikia? Si ameenda, anatafuta kuwa governor. Sasa mbunge nani? Unaenda kutafuta mwingine tena? Mimi ndio nimekalia hiyo kiti saa hii. Pafu Kristiana. Nono kule usalala. Kwa madogo, kwa makubwa, tutembee na tufanye kazi pamoja. Na mimi nawahakikisha kwamba nitakuwa msaada kwenu. Kile kichaji ambacho Mungu anaweza kutusaidia nacho, tutakula pamoja. Tuko pamoja? Yeah. Mbona mama haina bali? Kizo chimbi. Bajili hali yako, wajio hotea. Asante. Kwa hivyo mimi sitakuwa na mambo mengi sababu ya muda, ili niweze kuwapatia nafasi, tuweze kushiriki chakula pamoja, alafu sisi tuende zetu. Tutakuja tuongee mengi siku saba.